wahi. Ndizo mida za Dira ya Hope TV hizi, mpenzi mtazamaji, karibu tuandamane mpaka tamati jioni hii, kwani kuna mengi tu yanayokusubiria, ikiwemo basi sehemu yako ipendayo ya msamiati wako, leo tukiwa tuangazia neno shufaa na tufaa. Usiende mbali mpenzi mtazamaji, kwani tupate yaliyomo. Koome amkosoa rais na kumtaka aheshimu sheria, huku idara hiyo ikipunguziwa mgao kwa mara nyingine tena. NCCK yataka BBI kuendelea baada ya uchaguzi wa mwaka kesho. Shangwe huku msichana akirejea nyumbani baada ya kupotea kwa miaka 12. Na michezoni, mbio za magari kwanza mwezi huu. Karibu, mieni wako Dickens Luvanda. Jaji mkuu Martha Koome amesisitiza kuwa ni lazima Rais Uhuru Kenyatta awateue majaji 6 waliotimwa na rais baada ya kuwateua majaji 34 pekee kati ya 40 aliyotakiwa na JSC kuwateua. Koome akizungumza kwenye hafla ya kumwapisha rais wa mahakama ya rufaa Daniel Musinga alisema hafla ya kuapisha majaji hao 34 katika ikulu ya Nairobi wiki moja iliyopita ilikuwa tamu chungu, kwani majaji 4 waliotarajiwa kuapishwa ili kuchukua usukani katika mahakama ya rufaa hawakuwepo. Rais Kenyatta alifeli kuwateua majaji Aggrey Muchelule, George Odunga, Weldon Korir na Joel Ngugi. Aidha, viongozi mbalimbali katika idara ya mahakama walizungumza kwenye hafla hiyo ya Musinga aliyemrithi William Oko baada yake kupanda madaraka. And even as we celebrate and welcome most warmly our 7 new justices of the Court of Appeal, this is indeed a moment which is bitter and it is at the same time sweet. And it would be remiss not to remember our 4 colleagues who should have been with us today, but for reasons not known to us, they are not. I want to take this opportunity to reiterate my position as the Chief Justice and as the Chairperson of the Judicial Service Commission, and state that all persons recommended by the JSC and as directed by the Constitution must be appointed as judges. That is the law. I am a judge. I do not want to enter into any controversy because at the end of the day I shouldn't. I'm an adjudicator. But I'm duty bound to reiterate this position and continue to call on His Excellency the President to appoint the remaining 6 judges, 4 of whom would be joining this court. That said, ladies and gentlemen, the difficult times the judiciary is facing and the attacks on the courts and the judicial independence are not new, but they require our renewed resolve at an individual and institutional level. At an individual level, every judicial officer, every judge has a duty to safeguard their independence. Idara ya mahakama kwa mara nyingine tena itapokea kiasi kidogo cha mgao wa fedha kutoka kwa hazina ya kitaifa baada ya bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2021-2022 kupendekeza kuwa idara hiyo ipokee shilingi bilioni 17.9 kutoka kwa bilioni 18.1 iliyotengewa kipindi kilichopita. Aidha, serikali ya kitaifa ndio iliyovuna pakubwa baada ya kutengewa shilingi trilioni 3 kwenye bajeti ya shilingi trilioni 3.6 iliyopendekezwa mnamo Juni 10 na Waziri Ukur Yatani. Kwa mara nyingine tena kuna uwezekano kwamba idara ya mahakama ikapaza sauti ya malalamishi kufuatia mgao duni wa fedha ambayo idara hiyo imetengewa. It is on record that the President threatened to revisit. And the following financial year, we saw a reduction of the development vote of the judiciary budget from 2.1 billion to a paltry 50 million shillings.
hata baada ya aliyekuwa jaji mkuu David Kenani Maraga kulalamika kuwa idara hiyo imetengwa na serikali, hasa ukiwadia wakati wa mgao katika bajeti. Idara ya mahakama kipindi hiki imepunguziwa bajeti yake kwa angalau shilingi milioni 800,000. Hii ni baada ya waziri wa fedha Ukur Yatani kupendekeza kuwa idara hiyo itengewe shilingi bilioni 17.8 kwenye mwaka wa kifedha wa 2021-2022 kutoka kwa shilingi bilioni 18.1 iliyopewa katika mwaka wa kifedha uliopita. To enhance the oversight and legislative role of Parliament and access to justice, I propose to set aside Kenyan shilling 37.9 billion for Parliament and Kenyan shilling 17.9 billion for the judiciary. Hii ina maana kuwa idara hiyo italazimika kukata bajeti yake ili kukimu mahitaji yake. The national budget for the financial year 2021-2022 was only read yesterday, and of the 3.3 trillion planned, judiciary only got 17 billion. This has been the indicative budget amount for the judiciary for the first several years. Kwenye makadirio ya bajeti hiyo shilingi trilioni 3.6 iliyosoma bungeni Juni 10 kama ada, Wizara ya Fedha iliitengea shilingi trilioni 1.946 mkono wa utendaji wa serikali almaarufu executive, bunge likipokea shilingi bilioni 37.9, huku serikali ya kitaifa ikipata mgao wa shilingi trilioni 3, serikali za kaunti nazo zikipokea takriban shilingi bilioni 370 kutoka kwa bilioni 316 kama zilivyoahidiwa kufuatia mfumo mpya wa mgao wa fedha. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wamelalama kuwa bajeti ya mwaka huu wa kifedha ni ya juu zaidi na itamgharimu mlipa ushuru pesa zaidi, hasa ikizingatiwa kuwa kipindi hiki Wakenya wengi wamepoteza kazi na wanapambana na hali ngumu ya maisha kufuatia mkurupuko wa gonjwa la corona. Those figures that we keep flaunting of trillions really make no sense unless and until we know the source of the money. Yes. We must as a country learn to live within our means. 3.7 trillion ambayo ni juu zaidi. Wakati huu wa corona ambao hatujui mambo itakuwa namna gani, uchumi wa nchi mingi imeenda chini na tumekuwa na challenges mingi. Wafanyikazi wamefutwa kazi, biashara mingi zimesimama. Kwa hivyo wakati unasema unaweka bajeti ya 3.7 trillion, hiyo ni budget ambayo ni ya juu sana. Imekuja wakati wa nyakati mgumu yenye Kenya the whole world tunakumbana na COVID-19 na imeleta shida mingi sana katika nchi yetu ya Kenya. Na hii budget inaposomwa naona inakuwa na ugumu sana kwa Wakenya kwa sababu Wakenya wengi wameathirika kiuchumi. Kawaida budget ikikuwa kubwa sana, taxes zinaenda inamaanisha kwamba watu watalipa ushuru zaidi. Kadri uchumi wa taifa hili unavyozidi kudorora, ndivyo hali ya maisha kwa Mkenya wa kawaida inavyozidi kwenda sagemnege. Hata baada ya kuzindua bajeti yenye kima kikubwa zaidi katika historia ya taifa hili, bajeti ya shilingi trilioni 3.6 atakayogharimia mlipa ushuru, waziri wa fedha Ukur Yatani alitetea vikali bajeti yake na kusema kuwa inamlenga Mkenya wa kawaida, hasa kipindi hiki ambacho taifa hili limeweza kukumbwa na virusi vya corona. Dira Hope TV katika majengo ya bunge kaunti ya Nairobi. Idara ya usalama ni baadhi tu ya sekta zilizopata donge nini katika makadirio ya bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2021-2022 iliyosomwa wazi katika bunge la kitaifa na waziri wa fedha Ukur Yatani alasiri ya Alhamisi Juni 10. Idara hiyo ilipokea shilingi bilioni 294, hii ikiwa zaidi ya ilivyokuwa katika mwaka wa kifedha uliopita ambapo idara hiyo ilipokea mgao wa shilingi bilioni 168. Richard Ohalo na mengi zaidi. Katika juhudi za kuimarisha usalama wa taifa, serikali ya Rais Uhuru Kenyatta imependekeza vyombo vyote vya usalama kutengewa pesa zitakazohakikisha utendakazi wa walinda usalama umeimarishwa. Kwenye bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2021-2022 iliyosomwa katika bunge ya kitaifa na waziri wa fedha Ukur Yatani, shilingi bilioni 294 zilitengewa idara ya usalama.
hii basi ikiwa ni shilingi bilioni 126 zaidi kutoka kwa shilingi bilioni 168 zilizotengewa idara katika mwaka wa kifedha wa 2020 na 2021. I further submit the following documents to this August House and request that you graciously receive them. Kwenye mgao huo, Wizara ya Ulinzi imetengewa shilingi bilioni 119, idara ya ujasusi shilingi bilioni 42, shilingi bilioni 10.7 za kununua magari ya usalama, huku shilingi bilioni 1 zikitumika kwa shughuli za kisasa za usalama na mifumo ya utafutiliaji wa usalama ikitengewa shilingi bilioni 1.5. Enhanced national security will create an enabling environment for business to thrive while aiding faster economic recovery. In this regard, I have proposed an allocation of shilling 294.5 billion to support operation of the National Police, Defense, and the National Intelligence Service. Mr. Speaker, the proposed allocations include 119.8 billion for defense, shilling 42.5 billion for the National Intelligence Service, shilling 110.6 billion for policing and prison services, shilling 10.7 billion for leasing of police motor vehicles. Kwenye bajeti yake shilingi trilioni 3.6, Waziri Yetani apendekeza kutengewa shilingi bilioni 4.8 kwa shughuli za afya za maafisa wa usalama. Aidha, afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP ilitengewa shilingi bilioni 3.2, ofisi ya DCI shilingi bilioni 7.6, tume ya kupambana na ufisadi shilingi bilioni 3.3, huku mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali akitengewa jumla ya shilingi bilioni 5.9. The budget of 3.6 trillion is a very good budget. It's a perfect budget. It's a budget that Kenyan wants. It's only that it may be over-ambitious in the sense that we pay 1 trillion in terms of servicing our loans. We only collect around 1.7 trillion. 700 billion goes to wages. So servicing our loan alone and paying wages is whatever that we collect. So everything that will be after paying wages and servicing our loans will be borrowed money. And you know there is no problem in borrowing. But do you put this borrowed money in proper use so that it can have returns? You know we have overborrowed, but there is no problem. Even individually, people do borrow. But when they invest well, of course, they become billionaires. What can we do to make more people pay taxes than a few that are burdened to pay for everybody? So if you revive companies like Mumias Sugar, what you are simply doing, you are putting more people to work and more people can pay taxes. And let me tell you, we are overtaxed. Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Richard Ohalo. Naam, shukrani Richard Ohalo kwa ripoti yako. Baraza la makanisa NCCK eneo la Kati na pia Nairobi limewataka wote wanaoendeleza ajenda ya BBI kusitisha na kuahirisha mchakato huo mpaka pale ambapo uchaguzi wa mwaka kesho utakapomalizika. Baraza hilo liliwahutubia wanahabari mjini Nyeri na pia katika kaunti ya Nairobi chini ya mwenyekiti mchungaji Timothy Gishere na Canon Chris Kinyanjui, na kusema kuwa BBI ipo mahakamani kwa sasa na itakuwa vigumu kura ya maoni kufanyika kabla ya uchaguzi wa kitaifa wa mwaka 2022, kwani taifa pia halina rasilimali za kuendesha shughuli hiyo. This regional conference calls upon the promoters of the BBI to postpone the process until after the 2022 general elections. It is not feasible our nation to hold a referendum and a general election within 1 year. Priority should be given to the 2022 general elections. Nonetheless, we urge Kenyans to consider instituting a parliamentary process to effect essential reforms to promote cohesion and peaceful coexistence in our nations. This executive committee has noted that the proposed amendment of the Constitution of Kenya
arising from the BBI process is now going through a judicial process awaiting determination by the Court of Appeal. Since the Constitution touches and controls the lives of all Kenyans, a process to amend it is so important, and all Kenyans must be given adequate time and understanding to effectively participate. Naye naibu wa Rais William Ruto ameendelea kuwakosoa wanaoendeleza mchakato wa BBI na kusema kuwa wanakipa kipaumbele kitu ambacho hakitawafaidi wa Kenya kwa lolote lile. Ruto Alhamisi alizungumza kwenye mkutano na viongozi wa dini kutoka kaunti ya Kiambu, alikosema kuwa pendekezo la kuikarabati katiba na kusema kuwa Kenya ni taifa la demokrasia na hivyo basi wananchi hawapaswi kulazimishwa kile ambacho sio cha busara. Sisi tunaamini ya kwamba shida ya Kenya ni uchumi, vile nyinyi mmesema. Wengine wanatuambia shida ya Kenya ni ukabila. Ati na vile ya kusahihisha ni kupanga siasa kwa vyama vya kikabila na kutafuta nafasi ya vyeo ya kupangia viongozi wa makabila. Sisi tunasema shida ya Kenya ni ya uchumi. Na njia ya kutatua ni kuhakikisha ya kwamba tunatengeneza movement ya uchumi ambayo itahakikisha ya kwamba kila mtu, ile tunasema kazi ni kazi, kila mtu mahali popote alipo anaweza kupata kazi, anaweza kufanya biashara, na tunaweza kujipanga katika hali ambayo tutaondoa umaskini. Uongozi na mamlaka ni ya wananchi, na kila mmoja ambaye anapatiwa mamlaka lazima atekeleze kulingana na sheria, kufuata katiba, na malengo yakitofautiana na katiba ni malengo yabadilishwe ili yaambatane na katiba, sio katiba ibadilishwe iambatane na malengo ya mtu binafsi. Na mtazamaji, naomba tu kukumbusha ni nini haswa msamiati wako hii leo wasema. Leo tuangazia neno shufaa na tufaa. Zidi kutafuta na kuangalia ili angalau tuweze basi kupata jawabu salama au sahihi. Tukirejea basi tutarudi na mengi zaidi. Usiende mbali. Karibu tena. Familia mbili tofauti kutoka Nyandarua na Homa Bay zalilia haki baada ya kupata taarifa kuwa jamaa zao wawili waliokwenda kutafuta riziki au kazi kule Saudia wamefariki katika hospitali au hali isiyofahamika. Familia ya Caroline Aluoch na Lucy Wambui walisimulia hali ngumu wanayopitia katika kusaka njia ya kusafirisha miili ya wapendwa wao mpaka humu nchini kwa mazishi baada ya kufa kutokana na mateso waliopitia chini ya mwajiri wao. Aidha, familia ya Beatrice Wanguru ikizungumza katika ofisi ya shirika la Haki Afrika jijini Nairobi Jumatano hii, na imesihi serikali ya kitaifa kuisaidia kumrejesha jamaa wao nyumbani baada ya kutuma ujumbe kuwa hali yake kule Saudi Arabia ni mbaya zaidi. Bwana unajificha hii maisha yetu, maisha ya watoto wetu. Watoto wanaenda huko wanasumbukana. Watoto wanaenda huko wanachoma. Sauri gani hawa nini? Hawa nini agent? Hawafuatilii maneno ya watoto hizi ili ambayo wanatuma huko. Wakisatupa huko wanatupa tu. Ikiwa wasichana wetu wanaenda paka huko, wanaenda tini kazi wanaenda kufanya. Halafu baadaye unasikia baada ya mwaka moja, baada ya miaka mbili msichana harudi. Sasa mimi ningeomba serikali hiyo maneno ikome kabisa, kwa sababu
tutapoteza wengi. Hizi cases zimekuwa mingi sana kwa ofisi zetu, na pia tunaarifiwa kuwa kuna wale wanataka kupelekwa around 35,000 girls to Saudia. Na ni hangaiko kwetu kama shirika, mimi kama mfanyikazi wa Haki Afrika, na pia mimi kama mkaaji wa Kenya, na pia mimi kama mama. Ni huzuni, mumesikia hizo hadithi zote. Carolina Luoch, mumesikia Lucy walienda na vifo vyao havieleweki. It's mysterious death. So na wametembea ofisi ambazo zinafaa kusaidia wa Kenya. Foreign Affairs zinafaa kusaidia wa Kenya. But mumesikia kutokana na ripoti ambayo mwapatia hawajapata usaidizi. Sisi wenyewe pia tulienda nao Foreign Affairs na kila siku wanaambiwa njooni kesho, barua zinatumwa, ofisi yetu imetuma emails, hazijajibiwa. Wao wenyewe tukiwa nao wanapiga simu Foreign Affairs, hazishikwi, wanaambua ofisi imehama, bado tunatengeza, line hazifanyi kazi. So ni empty promises ambayo wamekuwa wakipata. Zaidi ya familia 160 ya waliokuwa waimbaji wa Nyakinyua dancers waliokuwa wakimtumbuiza hayati mzee Jomo Kenyatta wamelalamikia njama ya unyakuzi wa ardhi yao ya ekari 80 ya Nyakinyua kule Wareng, Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu. Wengi wa waimbaji hao ambao ni wakongwe ambao kwa sasa wazazi wao walipewa ardhi hiyo wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuwasaidia kurejesha ardhi hiyo ambayo kwa sasa imenyakuliwa na watu wanaosema kwamba ni wabinafsi. Wakongwe hao hata hivyo tayari wameandikisha taarifa kwa ofisi ya DCI kituo cha polisi cha Langas mjini Eldoret. Tulinunua hiyo shamba. Wengine wetu hawako hai, waliaga. Tukisaidiwa na serikali yetu tunaweza furahia. Tupata hiyo title, na title yenye tulipatiwa ni wenye walituhusia. Tuko naye na hajulikani, hata tukikuwa naye hawa watu hajuagi ati tuko na title. Wanatafuta ingine yao tujue matoanga wapi. Sikiaga kuna watu wako na title deed ya hiyo shamba. Na wakati wanaenda kufanya search inatoa Nyakinyua Wareng Company Limited. Kwa hivyo ni kuonyesha hiyo ni title ya badia. Lakini title yetu inasema ni ya Nyakinyua Wareng Company Limited kutoka mwanzo. Tangu wakati tulipewa hadi wa leo. Countering is a problem with their leaders, because their leaders have also been benefiting out of that confusion. They have continued registering new members, and that is why finalization has also been a challenge. Aliyekuwa kinara wa kongamano la wanawake katika chama cha KANU Damaris Cherono to juma hili amezindua chama chake, kipindi ambapo wanasiasa wengi wanaendelea kutafuta ni mirengo au ni vyama vipi watakavyotumia kuwania nyadhifa mbalimbali vya kisiasa. Damaris to, mzaliwa wa Nandi, alizindua chama cha mapatano Kenya au CYMK na kusema kuwa ari ya chama hicho haswa ni kuwapatanisha viongozi wa bonde la ufa na Wakenya kwa ujumla, na pia kuwapa kipaumbele uongozi wa wanawake nchini kote. Huku kukiwa kumesalia chini ya miezi 13 kabla uchaguzi wa kitaifa wa mwaka 2022, Wakenya mbalimbali walionania na ari ya kujitosa kwenye jukwaa la siasa wanaendelea kujipanga kwa kuzindua na kuungana na vyama mbalimbali vya kisiasa. Wa hivi punde kabisa kuzindua chama cha kisiasa kitakachowezesha wagombea mbalimbali kuwania nyadhifa kadha wa kadha za kisiasa ni Damaris to, aliyekuwa kinara wa kongamano la wanawake katika chama cha KANU, chama kinachoongozwa naye seneta wa Baringo Gideon Moi. Damaris to, mzaliwa wa kaunti ya Nandi, alizindua chama chake almaarufu CYMK, anachosema kwamba ajenda yake kuu ni kuwapa wanawake nafasi na sauti ya kusikika kisiasa na pia kuwapatanisha Wakenya. Nimeona wanawake wengi wamejaribu sana hapo mbeleni, na kwamba nitafuata nyao zao, nitafuata Martha Karua, Charity Ngilu, Millie Odhiambo na Governor Anne Waiguru, wenye wameenda hapo mbeleni na wakaezana na sisi na wakatusaidia na kutuonyesha kwamba tunaweza. Kwa hivyo langu ni kuwahimiza muje chama ya mapatano, tuungane, tusonge mbele pamoja. Biblia inasema tukipatana tutajenga mengi, tukipatana tutasaidiana, tukipatana tutajenga nchi ya Kenya.
Katika hafla iliyotendeka jijini Nairobi Juni 10, To aliwataka naibu wa rais William Ruto ambaye sasa anahusishwa na chama cha UDA na Gideon Moi ambao wameonekana kutofautiana kisera eneo zima la bonde la Ufa kuungana na kuwaleta pamoja jamii ya Kalenjini ili kuwa na usemi mmoja kwa manufaa ya eneo hilo. For us, we just saying tunapatana. My party is here to ask Senator Moi and to ask Deputy President to come together and we all work together for the better of this country. One of the people our SG said sometimes back, why is it that when we go to church, we meet together? When somebody is getting married, we all come together, agree and move forward. When somebody is getting, buried, we all come together and bury the person. How is it that when it comes to politics, it becomes very hard for us to come together and agree on one thing? So for us, we're just asking these people from Nandi, our leaders from Nandi County, our leaders from the country, we are asking them, let's forget about this decisiveness of not agreeing with each other. Kwa mujibu wa msajili wa vyama vya kisiasa Nderitu, vyama vipya vinavyotaka usajili vyachipuka kila kuchao, haswa ikizingatiwa kuwa Kenya ni taifa la demokrasia ya vyama zaidi ya 100 vya kisiasa. Hata hivyo, huwa ni changamoto kwa viongozi wa vyama hivyo kuvitunza na kuvipa muonekano wa kitaifa. Damaristo akiwa tayari amekisajili chama chake na kupokea cheti cha usajili kutoka kwa ofisi yake Nderitu. Political parties actually who have applied for registration in various stages. So we endeavor to complete those processes within the law. Our call to the people who are registering political parties is to thoroughly study the Political Parties Act and follow the law when they come before us for registration of political parties. Because sometimes processes are inhibited by people who are registering parties thinking there can be a shortcut to the process. But it is the process of registering is well captured in the Act, and definitely we usually follow the Act. Kwa sasa chama tawala cha Jubilee ndicho kinachoripotiwa kuwa na wanachama wengi zaidi nchini, idadi yake ikiwa milioni 8.25, na kufuatwa na chama chake Raila Odinga cha ODM kilicho na wanachama milioni 4.5, UDA kikikumbatia usajili wa wanachama kwa kasi mno. Kwa ujumla, ofisi ya msajili wa vyama nchini yaashiria kuwa idadi ya Wakenya waliojisajili na vyama mbalimbali vya kisiasa imeongezeka maradufu kutoka milioni 7.6 mpaka milioni 16.3 mwaka huu. Is that for the next 180 days we'll be doing a countrywide launch of the party and member registration. For those who can do it online, you go to www.mapatanoparty.or.ke. There's a short form that you can fill. You upload the form and you upload your ID and you submit. That is how you land your registration. Dira ya Hope TV. Familia moja katika kaunti ya Narok imejazwa na furaha baada ya kurejea kwa jamaa wao aliyopotelea kwa muda wa miaka 12. Sylvia Koski alipotelea familia yake baada ya kukimbilia kituo cha kuwalea wasichana wanaotoroka ukeketaji katika jamii tangia mwaka wa 2009 baada ya kugundua kuwa mipango ya baba yake mzazi ya kutaka kumpasha tohara na kisha kumuoza akiwa bado mdogo. Huyu hapa mwanahabari wetu Doli Murigi na ripoti hiyo kwa ukamilifu. Visa vingi vya uteketaji kwa mtoto wa kike vimekuwa vikishuhudiwa katika jamii nyingi nchini, hali ambayo kwa miaka mingi imekuwa ikizorotesha elimu ya mtoto msichana. Kwa miaka mingi wasichana wengi wamekuwa wakipashwa tohara kwa kujificha na kisha kulazimishwa ndoa za mapema. Lakini kwake Sylvia Koskil ilikuwa ni machozi ya furaha kurejea nyumbani baada ya miaka 12. Koskil alitorokea kituo cha uokoaji tangu mwaka 2009 baada ya kugundua mipango ya babake mzazi ya kutaka kumpasha tohara na kisha baadaye kumlazimishia ndoa ya mapema. Koskil alitorokea kanisani ambako alijificha kwa siku kadhaa kabla wasaidizi wake kumpeleka katika kituo cha uokoaji cha Tasaru, kaunti ya Narok. Alipojiunga na kituo hicho, Koskil alipokelewa vyema na wasimamizi wa kituo hicho ambao alimsaidia na kumhaidi kumpeleka shule. Koskil anakumbuka vyema alipopelekwa katika shule ya msingi Siara, wadi ya Mara, mwaka 2010. Hata hivyo alikuwa mwanafunzi mwerevu kiasi cha kwamba alianza darasa la 3 badala ya darasa la kwanza. Baada ya shule ya msingi alijiunga na shule ya upili ya wasichana Masai na kukamilisha kidato cha 4. Napenda kuambia wazazi wenye maybe bado wako na hiyo tabia kama babangu, akupeleka watoto shule,
wapeleke watoto shule juu. Mimi tangu nilikuwa nasikia vibaya nikiona watoto wengine. Unajua sasa nilikuwa mtu mkubwa, nilikuwa almost 7 years hapo 8 years. Nilikuwa mtoto mkubwa, ninaona what's going on. Sasa nilikuwa naona watoto wengine wakienda shule na mimi siendi, na feel vibaya, na pia nilikuwa na hiyo passion ya kwenda shule. But sikupewa chance. Babake Koskil alijawa na furaha huku akimkaribisha mwanawe nyumbani baada ya miaka 12. Isaiah Benson ambaye ni jirani yake Koskil alisema kuwa Koskil ni mfano bora kwa wasichana wengi katika jamii kwa sababu ya kutokubaliana na babake kumpasha tohara kisha kumuoza akiwa mdogo. Keisa amekuwa mfano mzuri, maana msasi wake hakujua hii jambo kuwa ilikuwa ya maana. Alikuwa ameona kama mtoto atapotea. Huyu msichana tulimchukua akiwa mdogo, tukaanza na yeye akiwa class 3 na akafika mpaka form 4. Na sasa amepata C+, anatarajia kwenda college. Na tumekuja kufanya reconciliation kwa sababu kwa kimila ya Kimasai tunakuanga na hiyo structure ya reconciliation. So vile mambo tumefanya leo si mambo mageni kwa Kimasai, kwa sababu huwa tunafanya hivyo. Swala hili la Koskil ni la kutia moyo kwa wasichana wengi. Miaka 2 iliyopita, Rais Uhuru Kenyatta alisema ni sharti jamii zimalize kupasha tohara kwa mtoto wa kike kabla ya mwisho wa mwaka 2022. Kampeni dhidi ya uteketaji ambayo imekuwa ikiendelezwa na wanajamii na maafisa utawala kwenye jamii mbalimbali imesaidia kupunguza tatizo hilo kwa 90% kote nchini. Doli Mwirigi, Dira ya Hope TV. Mtazamaji, je, wakumbuka taarifa kuhusu Freddy Koching, jamaa aliyejitolea kuzitembelea kaunti 25 kutumia baiskeli yake ili kutoa hamasa kuhusu ugonjwa la corona? Basi jamaa huyo wa corona Ijumaa hii aliwasili katika kaunti ya Migori, ikiwa ni kaunti ya 14 tangu alipoanza safari hiyo katika kaunti ya Tana River. Ocheng, mzaliwa wa Siaya anaishi Marsabit na aliyewahi ugua corona, alikaribishwa na Commissioner Boss Cherotich na kuwakosoa vikali wakazi wa eneo zima la Nyanza kwa kile anachosema kuwa wamefeli au wamezembea katika kutilia maanani masharti ya corona. Ikumbukwe kuwa Nyanza, haswa kaunti ya Kisumu, imerekodi idadi kubwa zaidi ya corona, baraza la magavana likiahidi ushirikiano na serikali ya Kisumu ili kuzuia kuenea kwa kirusi hicho cha corona. Inachoniuma zaidi ni upande wa Nyanza ambaye ni kaunti yangu na nchi yangu ambaye nilizaliwa, udongo ambaye nilizaliwa. Sisi wakazi wa Nyanza inatuuma sana. Tuliposikia kwa corona ilipofika, sisi watu wa Nyanza hatukuweza kufuata masharti yale. Sasa tunapata tena phase ya 4 imeingia katika kaunti zetu, hasa kaunti ya Kisumu sasa inaungua na kaunti jirani kwa maana ya janga hili la corona. Na kwa hivyo tunasema kwamba hatuwezi kuendelea kuenforce sheria peke yake. Ni vizuri saa ile tuna enforce sheria, vile vile tunapata Wakenya wakisaidiana na serikali create awareness kupitia kwa media, kupitia kwa radio, kupitia kwa mkutano wa vijana, kwa masoko kadhalika, ili Wakenya wajue jukumu yao ya kuweza kupambana na hii ugonjwa ya COVID-19. Kuosha mkono sawa sawa, kuvaa masks, social distancing na yale yote ambayo inahusu. Naam, tukisalia katika kaunti ya Migori ni kwamba zaidi ya watu 600 walitiwa mbaroni Jumaa hili katika kaunti hiyo ya Migori kwa kukiuka masharti ya kuzuia maambukizi ya corona. Kwa mujibu wa katibu wa kaunti hiyo Christopher Rusana, kiwango cha maambukizi ya virusi hivyo kwa sasa ni 10% ikilinganishwa na kiwango cha maambukizi ya kitaifa ambayo ni chini ya 5%. Kamishna katika kaunti ya Migori Boaz Cherotich ameonya kuwa maafisa wa polisi wataendelea kuwakamata wakazi wanaokiuka masharti ya corona. Hii ni baada ya zaidi ya watu 600 kutiwa mbaroni Jumanne wiki hii kutoka sehemu mbalimbali za kaunti kwa kukiuka masharti ya virusi hivyo, ikiwemo kutembea bila kuvalia barakoa. Waliweza ama walikataa kufuata yale masharti mengine kama curfew hours, watu 162. Magari 8 ilishikwa na kuelekezwa kotini, na hata wale wa abiria ambao walikuwa ndani ya hiyo matatu ama magari ya kusafiri
na wako na masks ama walikuwa wamefinyana waliweza kushikwa. Kamishna huyo alizungumza baada ya kuitembelea hospitali ya rufaa ya Siaya akiwa ameandamana na kamati inayoshughulikia janga hilo kwa kaunti, huku ikibainika kuwa hospitali hiyo ina oksijeni ya kutosha. Amesema kamati maalum kutoka kaunti hiyo inakutana mara kwa mara na nyingine kutoka taifa jirani la Tanzania kwenye mpaka eneo hilo ili kushauriana jinsi ya kuzuia kusambaa kwa corona mpakani. We collaborate very closely with the authorities from the neighboring country. We have meetings every week through the border management committees disbanded, where the officials from the Republic of Tanzania and the government, the Kenyan government, meet. And of course, if there are issues, it's normally picked and then escalated to a level. And then if it is necessary to escalate to Nairobi, then we normally do that. Na katibu wa kaunti Christopher Rusana amezitaka familia zilizofiwa kuzika wapendwa wao chini ya masaa 72 kama ilivyoshauri Wizara ya Afya, kwani kiwango cha kusambaa kwa virusi hivyo kinazidi kuwapa maafisa husika wasiwasi. So many people are used to that message and they don't heed, but this time we are going to crack the whip and we are not going to allow anybody to be taken to the mortuary. We are also saying that bodies come from the police or who dies in hospitals and they are taken to the mortuary, they will not be taken for burial a day before the actual burial day. They will only be taken in the morning of the burial day. Dolly Mwirigi, Dira ya Hope TV. Naam, tatizo la akili linalotokana na wasiwasi linalojulikana kama post traumatic stress disorder kwa kimombo ni tatizo ambalo si nadra katika jamii. Faith Imani Mugu alipata fursa ya kuzungumza na Khadija Menza ambaye alikumbana na hali hiyo ya afya na kisha kutuandalia ripoti ifuatayo. Yawezekana umesikia kuhusu ugonjwa wa tatizo la kiakili linalotokana na kiwewe au kwa kimombo post traumatic stress disorder, kwa kifupi PTSD. Ni hali ya afya ya akili ambayo huimbuka baada ya tukio mbaya la kiwewe kama vile vita, kubakwa na kadhalika. Mara nyingi hujulikana kupitia wasiwasi mwingi na mawazo ya kusumbua ndani ya mwathiriwa. Saa ingine mtu amepitia event ama tuseme kitu kama accident ilikuwa mbaya sana, ama tuseme umepoteza mtu ulikuwa unapenda sana kwa maisha yako. Hiyo pia inaweza leta hiyo ugonjwa, kwa sababu saa ingine hiyo mafikira inazidi kabisa. Mpaka saa ingine unaona ukienda kulala unakumbuka ile event ilitendeka. Saa ingine unaona ni kama inatendeka kwa dakika hiyo na ni kitu pengine ilitendeka miaka 5 ama ni kitu ilitendeka ukiwa mtoto. Kupoteza wazazi pia kulinifanya nikawa na ile kutokuwa na tuseme self esteem, ile kujisikia kama uko sawa. Kwa Khadija Menza ni jitu ambalo lililemaa ndani yake bila yeye kujua. Watu wa kwanza kuwapoteza katika maisha yangu walikuwa dada zangu wawili kabla yangu. Niliwapoteza, halafu nikampoteza babangu mzazi. Halafu baada ya babangu nikampoteza ndugu yangu wa kiume mwenye alikuwa ananifuata mimi. Halafu ndo mwaka 2008 Disemba nikapoteza mama wangu mzazi. Alikuwa anaugua kansa. Kwa hiyo nikampoteza Disemba mwaka 2008. Kipindi hicho nilikuwa na umri wa miaka 11. Dalili za ugonjwa huu zinaweza kuwa mawazo yanayosababisha wasiwasi, mhemuko au ndoto zinazohusiana na matukio hayo, huzuni, jaribio la kuepa ishara zinazohusiana na kiwewe, mabadiliko ya jinsi ya mtu ufikiria na kuhisi, na kuingia kwa majimbizano au kuhepa majibu. Saa ingine unaweza pata mtu anakasirika tu ovyo na haelewi ni kwa nini. Saa ingine ataki kurudi ile mahali lile jambo lilitendeka. Hiyo inasababisha ataki kukumbuka ile trauma, ataki kukumbuka ile event, kwa sababu inamletea stress nyingi. Hata baada ya kufanya vizuri katika mtihani wake wa darasa la 8 na kupata udhamini kutoka kwa Wings to Fly na Equity Group, Khadija hakuweza kuona maisha yake atakavyokuwa usoni.
Mara tu alipoingia katika shule ya upili alijaribu kujitoa uhai. Hizo fikira zote zilifanya nikataka kujitoa uhai. Jaribio langu la kujitoa uhai nikiwa shule. Kwa hiyo ilikuwa changamoto nyingi ambazo nilikuwa napitia. Kwa sababu ya shinikizo kutoka kwa jamaa zake, walimu na wadhamini wake, Hadija baadaye kwa bahati mbaya alipoteza udhamini wake, kwani hakuweza kutekeleza masharti aliyopewa. Baada ya kuacha shule, Hadija hakuwa na sababu ya kuendelea na maisha yake. Alijaribu kujitoa uhai tena. Pressure za tuseme wafadhili na mimi mwenyewe, mazingira yangu niliyotoka nyumbani na mazingira ya shule niliyokuwa pia ikapelekea jaribio la mimi kutaka kujiua. Baadaye msamaria mwema aliingililia kati, akaweza kurudi shuleni, ambapo pia alimwona daktari wa magonjwa ya kiakili ambaye alimtambua kuwa na shida ya kiwewe. Mtu aliye na tatizo la kiakili linalosababishwa na mawazo baada ya kiwewe yupo kwenye hatari ya kujitoa uhai au kujiumiza kwa makusudi. Unaweza tatua hili jambo la post traumatic stress disorder, unaweza tibiwa na daktari ama unaweza enda kwa counseling psychology. Ukienda kwa counselor ataongea na wewe, inaweza chukua muda kadhaa, sio muketi tu siku moja na itendeke, na unaweza saidiwa. Hadija ambaye anaondoka polepole kwenye kiwewe, anasema anasomea ushauri nasaha na saikolojia ili kuwasaidia wengine walio na hali hiyo kutoka kwa urahisi. Najua kuna watu wengi ambao wako katika hali kama yangu. Kwa hiyo ilikuwa ndoto yangu na ilikuwa hamu yangu kubwa sana kutaka kusomea ili kuweza kuelewa tuseme matatizo ambao watu kama mimi wanapitia. Jamii hata hivyo imetakiwa kuepuka kuwanyanyapaa wagonjwa walio na matatizo haya na badala yake iwaunge mkono kuwasaidia kupona kutoka kwa ugonjwa huo na mapema. Kila nyumba wanatakikana wawe wanajua mambo ya hii post traumatic disorder. Huwa inaletwa na nini? Huwa inapata kina nani? Na njia moja ya kufanya hii ni psychoeducate. Unafundisha watu na kanisa inaweza panga hata kama ni semina. Sisi kama jamii lazima iwe kawaida kwetu kuzungumza kuhusu hisia zetu. Haswa kwa watu ambao tunapitia changamoto nyingi kama kupoteza wapendwa wetu kama hivyo. So ifikie katika hali ambayo tunaweza kuongea kuhusu mambo kama haya. So tunaongea kuhusu hisia zetu, tunavyojihisi, kwa sababu hiyo ni njia moja ya kuweza kuheal. Usinyamaze. Kama unasikia unapitia hii mambo ya kuzunika, unaona unakuwa na nightmares, ongea na familia, ongea na marafiki zako, utasaidiwa. Ongea na counselor, ongea na therapist, watakusaidia. Na haya ni makala maalum ya Dira ya Hope TV. Mie ni Faith Imani Mugo. Tuangazie sasa taarifa ambazo zafungamana na mazingira, ambapo usafi wa fuo za bahari katika kaunti ya Kilifi umeimarisha idadi ya kasa wanaotaga mayai na kutotoa, haswa kando mwa hifadhi ya bahari ya Malindi. Hivyo basi kutunza mazingira ya bahari. Wahifadhi wa bahari wakiadhimisha siku ya usafi wa bahari ulimwenguni Juni 8 walisisitiza umuhimu wa kuweka bahari safi kwa manufaa ya viumbe wa majini. Kwa kawaida kasa huwa anataga kati ya mayai 2 hadi 8 baharini na huchukua angalau siku 90 hadi 120 kuyatamia na hatimaye kutotoa. It's a day that is supposed to remind us and encourage us to protect our marine habitats and ecosystems. We know that the marine ecosystem and habitats is facing one of the biggest threats, and which is plastic pollution. And so we are commemorating this day with Malindi Marine National Park, together with the Kenya Wildlife Service and the communities that surround this park,
to join them in the collection of plastics and other waste, so that you know, we can clean our oceans. There's a lot of litter from the town and runoff that is brought to the ocean through River Sabaki. So when we get that in the ocean, it affects our turtles, because turtles can ingest the plastics. But we've come up with measures. We have the plastic recycling point at the main gate. All visitors are advised to put all the plastics at the gate. So other threats include for the turtles, we have the cactus on the beach. So that is not very good for them. Usafi ni muhimu sana, sababu zile corals zingine zinaingia kwa plastic, zinashika, kuna net zingine zinakatika, zinashika. Sasa zile wanaenda kuzitoa, sababu hata kasa pia. Hapa ni pale ambapo kasa wako wengi sana. Hata mafirimu mmekuja mmeona kasa wengine wako juu. Sasa plastic ni mbaya sana kama hizo neti. Sasa lazima wakatoe kule kwa maji. Isipotolewa, yule kasa akija akila anafura tumbo. Sasa hawezi tena kula. Anakaa, baadaye wanakufa. Sasa unaona sangine kasa ni uko mzima lakini amekufa sababu ya hizo mambo ya plastic. Sasa hii mazingira kusafishwa kila mwaka ni vizuri sana. Na mtazamaji, kabla kupata kopo la maji, ningependa kukumbusha tu kuhusu msamiati wako hii leo, ikiwa basi tuangazia shufaa na tufaa. Basi maana ya shufaa ni msamaha anaopata mtu baada ya kutenda makosa na kuomba asamehewe. Na tufaa basi ni tunda la duara lenye ganda la kijani au jekundu na nyama nyeupe na ni tamu ukila. Kwa kimombo tufaa laitwa apple. Tupate mapumziko, basi tukirejea tutapata biashara na spoti. Usiende mbali. Dunia ni mali ya Bwana na vyote vijazavyo. Nguruwe ni mali ya Bwana au? Ni mali ya Bwana. Bata ni mali ya Bwana? Ni mali. Wewe kula basi. Acha mambo mengi. Yesu ndiye njia. Muislamu yoyote ambaye anamkataa Yesu, kwanza sisi tunamjua ni kafiri. Bila huyu Yesu, mtu aendi kwa Baba. Ungana na walimu wa neno wanapochambua masuala tata katika Biblia, wakiyalinganisha na vitabu vingine vya kidini. Je, kuna ushahidi wowote Muhammad aliwahi na Qur'ani? Na hii Qur'ani muliitoa wapi? Halo? Piga simu moja kwa moja na pia uchangie kupitia SMS na Facebook. Itawezekana kitabu cha Biblia ambaye mnakiamini kuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ishindwe kumtabiri mtu ambaye ana wafuasi zaidi ya bilioni 100 duniani? Je, Muhammad amekufa ama yuko hai? Ungana nasi kila Jumamosi saa 2 hadi saa 4 ya usiku kwenye runinga uipendayo ya Hope TV. Karibu tena. Mbunge wa eneo bunge la Matungu Oscar Nabulindo ameelezea kufedheheshwa kwake baada ya bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2021-2022 kufeli kutoa mwelekeo wa ni vipi kiwanda cha sukari cha Mumias kitafufuliwa. Siku za hivi punde viongozi mbalimbali wametoa hisia kinzani kuhusu kiwanda hicho kilichokufa baada na kuwakosesha usingizi wa wakulima wa miwa wa magharibi mwa Kenya baada ya mwekezaji David kutangaza kujitoa katika juhudi za kuifufua. Hata hivyo, wanasiasa kutoka eneo hilo wamenyoshea kidole cha lawama kutokana na hali hiyo, huku kundi la vijana likiwaonya kutoingiza siasa katika ufufuzi wa kiwanda hicho. Ripota wa Dira Patroba Ojwang na taarifa hii. Ufufuzi wa kiwanda cha sukari cha Mumias katika kaunti ya Kakamega umekuwa swala la msingi hivi majuzi, wakazi wa eneo hilo wakiitaka serikali ya kitaifa kuingia kati na wanasiasa kukoma kuweka siasa katika juhudi za kufufua kiwanda hicho. Hata hivyo, serikali imefeli kutenga fedha za kufufua kiwanda hicho kwenye makadirio ya bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2021-2022 kwa mujibu wa mbunge wa Matungu Oscar Nabulindo.
Baada ya waziri wa fedha Ukur Yatani kusoma makadirio hayo bungeni Alhamisi, mbunge huyo aliambia Dira ya Hope TV kuwa hakufurahishwa na hali hiyo, kwani ingekuwa vyema ikiwa serikali ingeingilia kati ili kufufua kiwanda cha Mumias. Miwa, kwa hii bajeti yote nimekuwa nikisikiliza ili niweze kupata mahali ambapo waziri amesema kwamba tunatenga fedha fulani ama tunatengeneza mikakati fulani ya ufufuzi wa sugar sector au the sugar industry, lakini sijaona chochote. Kwa hivyo mimi I'm not taking home anything. Siendi nyumbani na chochote kutoka kwa hii budget, kwa sababu mimi nilikuwa na nia ya kubeba kitu kupeleka kwa watu wa Matungu, kusema kwamba kuanzia mwaka huu ambao unakuja serikali imeweka kiwango fulani cha fedha cha kufufua kiwanda cha Mumias, imeweka kiwango fulani cha fedha ya kufufua ukulima wa miwa, lakini sijaona jambo kama hilo. Kwa hivyo mimi niko frustrated. Wakulima wa miwa waliokuwa wanategemea kiwanda cha Mumias wanasemekana kuzingirwa na ufukara. Wengi wa vijana waliokuwa wakifanya kazi katika kiwanda hicho nao wakigeukia bodaboda au hata ujambazi. Katika Kenya hii saizi na ndasua sehemu ya Matungu, vijana wengi wanafanya ajira yao, mapato yao wanapata kwa bodaboda. Na sasa kufuatana na hii budget, bodaboda pengine huenda ikaongezwa bei kwa sababu ushuru umeenda juu ya importation, na hiyo itaweza kuleta shida ama kuathiri katika vijana. Baadhi ya wanasiasa wa magharibi mwa Kenya wakiongozwa na Musalia Mudavadi, Cleophas Malala na Moses Wetangula, hata hivyo wamelaumiwa baada ya kampuni ya Devki iliyokuwa ikitaka kununua kiwanda hicho kwa muda wa miaka 100 ili kukifufua kilijitoa kwa madai kuwa swala hilo limeingizwa siasa. Musalia Mudavadi is a leader in this country. We actually expect him to have approached the investor without approaching the investor in funerals. And we are saying that Cleophas Malala, to be specific, he should not address the issues of Mias sugar in funerals. Let Cleophas Malala, he's a legislator, he's in the Senate, together with other senators. Let him sit down and they should approach this investor in a sober way, not approaching the investor in funerals and threatening causing mayhem to our people. Mumias town was a 24-hour economy. You will go to Mumias anytime and it was actually running. A small town like Shibale was a countrywide, it was known everywhere because Shibale was live 24 hours. If you go to Mumias today, it is actually a sleepy town. It is a shell. Nothing, it is a shell. Naibu gavana wa Kakamega Philip Kutima aidha amewataka wote wanaotaka ufufuzi wa kiwanda hicho kuungana na kuzungumza kwa sauti moja kwa maslahi ya mkulima wa miwa. Ingekuwa vizuri kama ungefufua Mumias, ndipo economy ya Kakamega, kwa sababu Kakamega tunategemea kilimo. Economy yetu ni kilimo. Na tulikuwa tunatarajia kwamba Mumias ifufuliwe so that our farmers can start enjoying. Lakini siasa nyingi imeingizwa. Kama county tutaona jinsi ya kufufua Mumias. Patrobo Juang, Dira ya Hope TV. Shirika la ndege la Rwanda, Rwanda Air, limetangaza kusitisha kwa muda safari zake za ndege za kwenda na kutoka katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Entebbe, Uganda mara moja. Kupitia taarifa, Rwanda Air lilisema kwamba limechukua hatua hiyo kutokana na kuongezeka kwa virusi au visa vya virusi vya COVID-19 nchini Uganda kuanzia tarehe 10 Juni mwaka 2021 hadi tangazo lingine litakapotolewa, na kuomba radhi kwa usumbufu uliosababishwa na hatua hiyo. Taifa jirani la Uganda limeshuhudia ongezeko la idadi kubwa zaidi ya watu walioambukizwa virusi vya corona, jambo lililowalazimisha maafisa wa kuweka sheria inayowazuia wananchi ili kupunguza au kusitisha shughuli na matembezi yasiyo au ya lazima kwa muda wa wiki 6. Taifa la Zimbabwe lina matarajio ya kuimarika kwa uchumi wake wa mwaka huu kwa asilimia 7.8. Uchumi wa taifa hilo la Zimbabwe umekuwa ukididimia kwa kasi hata kabla ya kubisha hodi kwa virusi vya corona. Waziri wa fedha Ntuli Nkube wa Zimbabwe akisema kuwa tayari wameanza kulipa madeni ya nje na kukaribisha uwekezaji kwa wingi.
Na mtuelekee viwanjani ambapo hafla ya mbio za magari almaarufu Safari Rally chini ya mwavuli wa World Rally Championships WRC inatarajia kung'oa nanga rasmi Juni 24 mpaka 27 mwezi huu. Hafla hiyo ya awamu ya 6 ya mwaka wa 2021 itafanyika kwa siku 4 katika mbuga ya wanyama ya Mlima Longonot na Hell's Gate kule Naivasha, kaunti ya Nakuru. Tayari mbio hizo za magari zimezinduliwa katika uga wa Kasarani jijini Nairobi. Kurejea kwa hafla hiyo humu nchini ni afueni kubwa, kwani Kenya ilipigwa marufuku ya kuwa mwenyeji wa Safari Rally miaka 19 iliyopita. We are in a very good place because we have been preparing for this for many years, and we started in 2015 to find ways and means of returning the safari back to the WRC family. We achieved that in 2019 with the candidate event that was very, very successful, and we have gone on to prepare. We were prepared to run the event in 2020 in July, but COVID-19 came knocking and we had to wait for another date in 2021. Now we are just 2 weeks to the event and we are gearing to go. So mimi nimefurahi vizuri sana. Tulikuwa tumepangwa watu kama 16, but I was the first one. Nikaambiwa niingie kwa ndege. Then nimefurahi sana. Tumeenda nikafurahi, nimesikia vizuri sana. So tumepatiwa ticket, mtu achague karatasi. The first one ndio nimeambiwa ataenda na ndege. So I was the first one. Then nikaingia, then nimesikia ride, it was okay. Yeah, na nimekuwa nikiangalia our CEO, our Phineas Kimathi akienda na ndege, pia mimi nakuwa tu natamani, but my day imefika. It's in 100 million shillings, and actually 100 million is just for this particular year. The total sponsorship value is 250 million shillings. So we are in this for the next 2 years. We come in as the official official financial partner, and I think it's just natural that we are in partnership with WRC and the team, because remember KCB Bank has sponsored rally, has been in the motorsport for over 20 years, and it was only fit for us to continue sponsoring the WRC. A great opportunity. It's a global event. We have many people coming in just by the virtue of the sponsorship. There's a lot of employment that's going to happen. There's a lot of impact on the economy. So we are happy and proud to be part of that. Na basi kufikia hapo sina la ziada, kwani Dira Help TV imefika tamati. Kwa wote waliofanikisha taarifa hizi za Dira nasema shukran sihaba. Usisahau kuwa au pia tafakari nikikwambia kwamba chamchama huchama, chamgura hugura. Na utakia wikendi njema wewe pamoja na jamaa zako mpenzi mtazamaji. Jina langu ni Dickens Lovanda. Kwaheri.